Bonyeza alama ya subscribe, kisha bonyeza kengele hapo pembeni. Asanteni sana. Wewe bitoke. Wewe mwana umepitwa na nini kulikoni paka kuja kulala uani? Wewe. Eh. Una matatizo gani? Ndio mimi naniuma bwana. Jamani pole. Sasa nisikilize hilo swala la njaa. Sivi ni nini tupa kule. Dadako nimepambana paka nimepata barua kuombea kazi. Eh. Kama unavyojua dadako Kiingereza sijui, nikamkaba boka akatuandikia Kiingereza. Sasa mtoko kaifanya hiyo karatasi ukaichape stationery pale. Buku yenyewe ndio hihi. Ndio lobaki wanalo. Kaichape tuisambaze kabla maofisi hayajafungwa tupate kazi mdogo wangu, sawa? Yeah. Eh. Ndio dada kule ananipa buku kwa ajili ya kumpa mtu achape. Eh, wewe bitoki? Wewe unafanya nini? Dada, ngoja nimalizane naye. Nisikilize. Nilivyokuambia ukaichape, ukaprint jamani wewe mwana. Sasa dada, mbona mimi kuprint na wewe? Wewe butoka mbona sio ukakausha roho? Yo. Samani wewe mkaka, naomba unipeleke Ngare Naro. Nikupeleke Ngare Naro kuna nini yani? Si nimesikia moto kuna ma Eti hivi mara papu. Mara papu. Eh. Wewe unazungumzia Tigo Fiesta? Ndio. Sasa ungesema mapema kama unataka Tigo Fiesta. Kweli. Umeona hii list hapa? Ndio nilikuwa nasajili hapa watu wa Fiesta. Kweli. Umeona juu kabisa dogo janja yuko ndani shamsajili hapa. Kuna Jo Makini, kuna Niki wa pili, kuna Nandi. Eh, wako Fiesta tayari. Umenisoma? Ndio nimekusoma. Twende ngakusajili. Haya. Mimi naenda kwa wafu. Ndana bichi to wana bwana. Wewe mkaka rudi. Ndio kwanza nimekuachia kama mtambo. Bosi wako yuko hapa. Kuna kitu naye. Amuna nini ilikuwa tunataka kazi. Asante sana nimemwona bosi. Tutaanza kazi. Au ndende na simu yangu ilikuwa hapa. Wewe mkaka njoo hapa. Simu yangu nilikuwa niweka hapa na wewe ndio ulikuwepo hapa. Naomba simu yangu. Mimi na simu yangu tu. Hebu angalia vizuri kwa kochi yako. Amuna simu jamani wewe mkaka. Hiyo kodi ndio naniambia simu yangu angalia. Amuna simu jamani. Wewe dada, wewe sema tu kama siku yako imeanza vibaya nikupe hela kula kama huna. Mimi nina hela mimi angalia huko pamejaa hela. Wewe hizi ni pedi pochi mke wangu mwenyewe nayo. Iliza jamani mimi nirudi tu kwenye point wa jamani. Mimi ni mjasiria mali jamani. Ah, wewe unauza. Ninauza shilingi 10,000 tu kaka. Nipe rangi tofauti tofauti nipe tano. Kweli hiyo mbao chukua hii hapa. Mimi nauza na kadumu. Kakuta nichukue na namba yako ya simu nitakupigia seti. Ah, simu yako umeipata. Mr. Agency nimekuona maana wewe ndio nilikuwa naenda koko na huyu hapa. Njoo huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa Mwantumu. Yaani uko tuliko Mr. Agency nimeshatapeliwa, sina pa kuishi, sina pa kwenda wala pa kulala, niko na rafiki yangu hapa. Labda nikuulize swali. Siku ya kwanza ambapo nakutana na mimi na wewe, wewe ulikuwa unataka nini kutoka kwangu? Si maisha. Kwangu ulikimbia huko uliko kwenda. Ulipata maisha? Amuna amenipiga lakini kwa mbinde. Umeibiwa. Sasa ndio. Ndio hivyo kuli. Yaani wewe ndio hivyo ndio ambacho ulikuwa unakitaka. Eh, lakini walikufa, wameshakufa. Ndio nimetoka kwenye kaburi lao huko. Kwa hiyo unataka nini kutoka kwangu? Naomba tusaidie kwa kweli. Yaani hapa nilipo sina nyuma, sina mbele, nina rafiki yangu hapa. Hauna nini? Hauna nini wewe? Sina nyuma wala mbele. Labda nikwambie, mimi sina msaada na wewe kabisa. Kwa nini umesikia kwangu shirika misaada? Sisaidii mtu, kila mtu apambane na hali yake. Sitaki. Ngoja kwanza. Kaka. Mimi naitwa Mwantumu. Umesema unaitwa nani? Mr. Kawaida. Mr. Kawaida. Sawa. Sasa kakaangu, ni kweli kabisa eh? Yaani sisi tuna shida kweli kaka. Kwa hiyo tunakuwa nakuomba tu tusaidie kikweli hapa hatujui tunalala wapi, wala tunaenda kula wapi, wala kesho tunaamkia wapi. Kwa nakuomba tu kakaangu, ameniambia tu kuna mtu anaweza akatusaidia. Kwa hiyo tulivyokuona nikaona kabisa unaweza kutusaidia. Kwa hiyo kakaangu, naomba msaada wako. Kwa hiyo tupate tu sehemu ya kujihifadhi. Unajua hata kama ni siku moja au wiki au mwezi, hata wiki mwezi tunaenda huko. Ikizidi sana labda inawezekana wiki mbili, siku moja tu. Au siku moja. Hatuna kama wewe nyamaza. Sawa. Chips ulikula? Sasa ulitoa?
ngoma kidogo unatoa utoi ndo kajikimbizisho kakimbizana ukakimbia na maisha huko. Hebu tulia huko kwanza, mimi naongea na Mantumu. Mantumu, kwanza hadi huyu mimi hadi leo simjui. Bora hata nikutambulisha wewe. Hata simjui anaitwa nani huyu. Anaitwa Bitoke. Bitoke. Sasa wewe Bitoke, labda nikwambie, tuna vitu vingi kama ulikuwa vijui. Ukila chips za watu, mtu akakunulia nguo, labda kanywa bia zake ukakimbia. Hapo umepishana na mwanaume. Na wewe nakwambia, na naama leo namwambia unao yasikilize. Wewe Bitoke, wewe utaolewa na mwanaume wa kawaida. Utaishi maisha ya kawaida, utazaa watoto wa kawaida, na hata siku ukiugua utaugua kawaida, na ukifa unakufa kawaida. Sawa. Kawaida tu. Yaani kawaida nakwambia. Ila katika yote bora ufe kawaida. Hey. Nakwambia, mimi kuwasaidia nitawasaidia, lakini nitawapeleka muishi kwa babu yangu. Babu yako bado yuko hai. Na tu babu. Tulia kwa. Babu yako bado yuko hai. Babu yangu mimi yuko hai. Babu yangu mimi yuko mledi. Unaona brigadia kabisa yani babu. Mko mnaishi naye? Au mko sio mnaishi naye chumba kimoja? Ah, mnaishi nyumba yenu na babu anaishi nyumba yake. Ah, hiyo afadhali, maana waenga wanasumbuaga. Mantumu. Vizuri. Kwa hiyo ndo tunaenda. Naenda kwanza kwangu alafu ndo tunaenda kwa babu. Sawa basi. Kwa hiyo tunaelekea kwa babu ni huku ni huku. Inabidi kwanza mpite kwanza kwangu alafu tuende kwa babu. Kwako. Tukale chips. Au uli chips wala uli nini? Utatoa wewe kila chips? Atatoa. Tuko wawili. Kumtatoa wote. Utachagua. Hapo. Babu tendeni. Hai. Ila kweli jamani, kweli sisi watoto wa kike tunaraji umundani ya kama. Haiwezekani, yani kweli yawezi kutulaza umu, mlango wa muna, yani nyumbani nyo limekao vyavyo, sisi ndio tulaze kweli, eh? Hii sehemu, hakuna tatizo kabisa. Swala la ulinzi, babu yangu mimi alikuwa brigadier, yani, wa Dar es Salaam mzima hii, wanamjua, wanamuogopa. Hii nyumba ina mazindiko, kama swala wachawi, hapa hakuna tatizo. Bonyeza alama ya subscribe, kisha bonyeza kengele hapo pembeni. Asanteni.